Salamu alaikum, karibuni katika channel yetu ya Kunshiba's Kitchen. Leo tunawaletea upishi wa vikate vya matundu ambao vinafanana sana na mikate ya Kiingereza ambayo ni crumpets au wanaita English muffin. Sana wanatumia kunywa na chai asubuhi au jioni. Lakini mimi nitaonyesha jinsi ya kutumia njia mbalimbali kama kula kwa chai asubuhi au mchana au hata kutumia kama ni starter. Nimechanganya recipe ya kizungu na yetu sisi ya Kiswahili. Lakini usisahau kusubscribe na kubinya alama ya kengele itakayojitokeza ili kwa mwanzo kupata mapishi yetu. Hapa vitu tutakavyovitumia nitaviandika chini. Hii recipe ya kinyumbani ambayo Zanzibar tunaita mikate ya matundu, mikate ya ufuta ya matundu, ni moja ya aina ya mikate ya ufuta. Kuna aina ya mikate ya ufuta mbili, naamini kuna na wengine bado hawajasahau, manake kuna wengine wengi sasa hawajui vitu vya kula nyumbani. Lakini sisi tumekaa na wazee, tumesoma mambo ya history na wazee wanapenda mambo ya kuweka history. Kwa unajikuta unavikumbuka vitu vingi vya kizamani vya nyumbani. Kwa hiyo hivi ndo walikuwa wakipika, wanaumua kama mkate wa ufuta lakini unakuwa mwepesi, una wakiuita mkate wa matundu, mkate wa ufuta wa matundu. Kwa hiyo mimi nimechanganya, kuchanganya yenyewe ya Kiingereza na ya Kiswahili ni kuwa wazungu wanaumulia sana kwa maji na hawatii yai na hawatii sukari. Mimi nimeumulia kwa maziwa ambayo hata wazungu wengine wanatumia maziwa. Nimeumulia kwa maziwa badala ya nazi kwa sababu napenda testi ya maziwa kwenye vikate hivi. Na nimetia sukari na yai ambayo wa kizungu hawatii, yetu sisi mikate ufuta tunatia. Kwa hiyo sukari nimechia kidogo tu kama ninavyofanya mikate ya ufuta, recipe yangu utaiona chini. Kwa baada ya kuchanganya vote nimefunika na kuacha umuke. Baada ya ishaumuka kama unavyoona hapa, unaona unavyokuwa na matundu, basi hivi ndo unavyokuwa kwa sababu unaofanya mwepesi kama unakuwa mzito zaidi kidogo mkate wa maji. Kwa nimelipiga yai na kutia hapo. Tatia yai na utachanganya uzuri kisha utaacha yumuke tena. Sababu ya kutia yai mwisho, mimi napenda iwe na ile crunchiness unapokula, unapotafuna hasa chini kwenye kitako chake cha mkate. Kwa unafanya kama hivyo. Kwa utaweka pembeni yumuke, sasa nachanganya prawns zangu. Na nimetumia hizi prawns ndogo ambazo ni frozen, nimezichemsha na kumwaga maji kisha nachanganya hivi vitu vyote. Ikiwemo tango nimelipara kwa kama chakupari, nimepara kama chipsi vile cha kwa kutumia chakupari ya chipsi. Ukiwa nazo fresh, I mean ukitumia prawns fresh ni uzuri, utakausha, utamkoleza uzuri, halafu utachanganya kama hivi nilivyofanya mimi. Kwa hiyo utachanganya vitu vyote. Halafu tena hii mayonnaise, utachanganya vyote, utakoroga, na ukitaka kutia pilipili ya kuasha unaweza, inakuwa nzuri pia. Mimi nimetumia pilipili manga. Nimetia hapo pilipili manga na nimetia dill. Unaweza kutumia dill fresh au kotmiri. Ukakata ndogo ndogo ukatia, lakini mimi nimetia dill kavu. Utachanganya uzuri na hapo utatia chumvi ili ikolee zaidi. Na kama unavyoambia ukitumia prawns fresh unakoleza, unakausha. Kwa hiyo hapa unakuwa unawatia tu hivi vitu vingine kwa juu kukolea zaidi. Kwa hiyo tayari unga wetu ushaumuka kwa mara pili, nataka kuchoma. Unaona unavyokuwa, unauhisi huu ukiuchoma una matundu na mwepesi, unaochoma kwa mwiko. Hapa tuna vitu ambavyo tunavyotumia kufanyia. Nimetumia vidude vya kukatia vileja lakini vya chuma, lazima utumie vya chuma. Na mimi natatumia varound tu kwa leo, lakini unaweza kutumia kwa design unayotaka mwenyewe kutukutoa mikate yako unavyotaka. Kwa hiyo nimepaka mafuta, utapaka mafuta kama hivyo ili ile mikate isigande. Na kinyumbani yani Zanzibar tunatumia kuchoma kama mikate ya ufuta. Inakuwa unatia hapo mpaka unaufunika mpaka ule matundu kama vile unaufunika chila, ile matundu yote yanajitokeza. Sasa ukitaka uive unaugeuza, unaubirua, unaacha uive, lakini pia unatoa ufuta. Lakini mimi hapa nimefanya kwa English muffin, kuchoma kwa design ya English muffin. Na mikate ile ya kinyumbani ya matundu kidogo na kwa mzito zaidi kuliko hivi, uchoti kwa mwiko, unachota kwa mkono lakini unakuwa mwepesi sana. Kwa hiyo tutafanya kama hivyo na kuacha uive. Na ukiwa huwezi, unataka ipatikane size zote na huwezi kukisia, basi nitawaonyesha utatumia kidubwana gani ambacho utaweza kupikia.
vishawiva chini, unaona hapo ukivitoa unga haumwagiki na havijaganda kwa sababu nimepaka mafuta. Kwa hiyo sasa nitavisogeza, nitapaka chuma changu mafuta kidogo ili nigeuze sasa viweze kuiva chini. Nageuza. Utapata kuiva chini. Nifanya kwa design hii kwa sababu nataka kufanya kuwaonyesha design ya kwa kutumia starter pia. Kwa ndo maana nimefanya kwa hivi, sikufanya kuberuza kama mikate au futa. Kwa hiyo utafanya hivyo, utaacha itaiva. Kisha utatoa. Naona tayari ishaiva kote. Utavitoa, utaweka pembeni na kufanya tena. Sasa hapa nimepaka tena mafuta na kuvirejesha. Na nimetumia kikopo cha measuring cup kile cha robo. Kwa hiyo nimetumia hicho kwa kutumia kutia katika ring zote. Kwa hivyo zitakuwa unatoa size sawa sawa zote. Kama mwenye unataka upate size zote zifanane, basi ni uzuri kutumia kitu kimoja ukapata size zote sawa. Kwa hiyo tayari zipishawiva chini, vinavuka, na ikiwa vinaganda vitaki kutoka, pengine akijengia mafuta uzuri, unaweza kutumia kijiti au kisu kutolea, ikisha ukapaka tena chuma chako na kugeuza. Kwa hiyo naona hivyo tayari, ugeuza. Chuma changu tayari kilikuwa kina mafuta ya kutosha kwa sababu nishavichoma vingi. Kwa hiyo hapa, kama kwa breakfast, unapaka siagi, unatia na jam, unakunywa na chai asubuhi. Au unaweza kulia kwa yai, kama hapo nilivyoweka yai la ng'ombe, unasema jicho la ng'ombe, kama hivyo. Na lile yai la jicho la ng'ombe unakula. Au kama unataka kutumia kama starter, kama ni chakula cha mchana au chakula cha usiku, basi mimi nimeweka salad. Halafu juu nimeweka wale prawns, lowachanganya na mayonnaise pamoja na cheese. Cream cheese, halafu tena utaweka kwa hapo kwa juu na kuweza kusavu. Vikate vyetu tayari na vizuri kama vinavyoonekana, na pia unaweza kupika vingi ikisha ukavifreeze ukatumia kwa siku za mbele unazotaka. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Shukran.